Karibu tena katika awamu ya pili na mwisho ya siasa za kanda. Leo tunajadili siasa za urais nchini Kenya, kwa maana kwamba naibu rais na rais wanatakiwa kuhudumu kama pacha kwa mujibu wa katiba. Kwa hivyo tuende kwa Amin Mwidau ambaye yuko Toronto, Canada. Amin, wewe unasemaje kuhusiana na vile Abdullahi alivyosema kwamba hali imekuwa mbovu ya kiuchumi na huu mzozo, kwa mfano wananchi wa kawaida wanaathirika vipi wakati wakuu wa nchi wanatofautiana na kurushiana vijembe? Nafikiri kuna athari nyingi sana, lakini moja ya athari kubwa ambayo naona ni kubwa zaidi, hii inaweza ikadivert attention kutokana na zile shida zilizoko hasa wakati huu ambao kuna mchakato wa budget. Kwa hiyo watu waweza wakasahau yale mambo ambayo ni muhimu na kuyafuatilia na kuyashinikiza ama kuweka pressure kwa viongozi wao wabadilishe baadhi ya sheria na sera za serikali zinazomkandamiza mwananchi wa kawaida. Kwa sababu watakapokuwa watu wanashindana, tukiangalia budget ya bibi wa yani the first lady, budget yake ya ofisi yake ni milioni 600. Ofisi ya second lady budget yake ni milioni 400. Tukiangalia ofisi ya rais ina budget ya karibu nafikiri bilioni 5 ama 6 hivi. Ya makamu wa rais kuna pesa nyingi za kutosha. Kwa hiyo ikija wakati wa rasilimali za nchi, wao wameridhika na wamegawanywa kulingana na vile mahitaji yao yalivyo, lakini mahitaji ya mwananchi wa kawaida ni mazito sana. Na nafikiri hii diversion, hii mazungumzo ya kuhusu rais na makamu wake, huenda yakawapoteza watu katika rada ya kuelekeza mazungumzo yao katika mambo ambayo yenye kuhusu katika maisha yao ya kila siku. Hilo ni moja. Lakini lingine ni kwamba tuatengeza utamaduni mbaya, kwa sababu katika nchi nyingi za ulimwengu kisiasa kuna zile tunazoita traditions, na si lazima kuwe na sheria ili makamu wa rais afuate traditions ambazo kwamba ni za msingi mzuri zinazojenga nchi na zinazojenga utamaduni mwema katika nchi kama ile. Nafikiri sheria tulizonazo Kenya ziko katika nchi kama Marekani. Vice president iko protected kisheria kama Kenya. Lakini hatuoni ukosefu wa ama mfarakano wa kisiasa na wa kisera kama tunaoona katika Kenya. Lakini vile vile nikiunga ndugu yangu Rashid hapa, ni kwamba makamu wa rais lazima awe ni mtu ambaye kwamba ni kivuli cha rais. Ni mtu mwenye kumsaidia, na kuwe kuna communication na mawasiliano ya kila saa, kuwe kuna ushirika, kuwe kuna kusaidiana katika majukumu ya kutekeleza sera za nchi. Lakini kusiwe na ushindani ambao kwamba waweza ukaleta mpasuko katika nchi na kuifanya ile mrengo wa executive kuwa dhaifu katika kuendeleza sera za serikali. Naam, ndugu Chilumba endelea kutoka alipomalizia. Na mimi kwa kweli nasema hivyo kwamba haya masuala mnaweza wa Kenya unaweza ukachukulia kawaida, kwa sababu nikizifuatilia siasa za Kenya kila wakati na ripoti kuhusu, wanapenda zaidi hizi tashtiti na unaku na wa kisiasa wa nani kamtupia nani maneno, lakini una athari kubwa sana katika maisha ya kila siku ya wananchi. Unapokuwa na rais ambaye hana mahusiano mazuri na makamu wake, unakuwa na rais ambaye hawezi kuondoka nchini akawa na amani kwamba nimemwacha mwenzangu ataendelea pale nilipopaacha mpaka siku tatu nne nitakaporudi, unatengeneza mazingira ya hata kuanza kufanyana njama. Watu wanakuwa na mashaka, wanakuwa hamuaminiani. Sasa hawezi kuwa na viongozi wakubwa wawili ambao wamepewa jukumu la kushughulikia matatizo ya Wakenya zaidi ya milioni 40. Halafu hawazungumzi ama wanazungumza kila mmoja na lugha yake, hawapatani jukwani, hawapatani kwenye faragha, hamwezi, nchi haiwezi kwenda kwa stage hiyo. Na badala yake sasa mnakuja kuacha ombwe lile ambalo kimsingi kwa mujibu wa sheria na katiba lilitakiwa lishughulikiwe pale matatizo yanapojitokeza kwa upande wa rais, kwamba makamu yuko pale, kama kuna tatizo linajitokeza basi ndio anaingia. Sasa kama hawapatani hawezi kuingia, na mifano mizuri tunaweza kupata hata Afrika Kusini panapotokea misuguano ya namna hiyo. Kula njama, wanaanza kulana njama kwamba nitamtoa lini huyu niingie mimi, nitamfanyia fitna gani ili mimi nipate nafasi ya kisiasa kuingia.
Sasa hilo nadhani wa Kenya wote lazima wakemee. Nataka niunge vile vile mkono hoja aliyotoa mzee Abdullahi pale kwamba hili ni la pande zote mbili, kwamba makamu wa rais ni lazima vile vile apewe heshima, lazima aheshimiwe. Wanasiasa wote ndani ya nchi wale waliokuwa chini baada ya rais, makamu wa rais wanaopata lazima wamuonyeshe heshima lakini na yeye vile vile ni lazima ajiheshimu. Ni lazima ajiheshimu, atambue nafasi yake ndani ya serikali kwamba ni kivuli cha rais na jukumu lake liko pale kumsaidia, sio kushindana naye. Wote upande zote hizi zikifahamu hilo, hamwezi kuwa na matatizo ya namna hii, na wote watakuwa na jukumu moja, kufanya kazi na kuwasaidia Wakenya kupambana na haya ambayo mzee Abdullahi na ndugu mdau wanayasema, hali ya uchumi, mzigo wa madeni unaoikabili Kenya, sarafu inayumbayumba na vitu vingine kama hivyo. Itakuwa zaidi ndio jukumu la viongozi wa serikali badala ya kila siku kutumbukia katika mivutano sio na msingi ama ulazima. Naam, asante sana ndugu Abdullahi. Nataka kufahamu maoni yako kuhusiana na kuna yale mafao ambayo afisi ya naibu rais anatakiwa kuwa nayo kwa maana ya kusafiri, kama ni kusafiri aende kwa ndege ambayo inafadhiliwa na serikali na kadhalika. Juzi amepanda ndege ya abiria wa kawaida Kenya Airways kwenda kule Mombasa, na ikaleta mijadala sana. Hata bungeni kukawa na mizaa hapa na pale kuhusiana na hilo. Sijui unasemaje wakati naibu rais anaanza kuamua, anaona hawa mabwana ni kama wananitenga, sasa wacha nianze kutumia shughuli za kibinafsi ama safari nazifanya kwa njia ya binafsi kupita ule taratibu ama itifaki ambayo imewekwa na serikali. Samahani kusema hili, lakini hizo ni kasumba za ulimwengu wa tatu. Sio Afrika tu, ulimwengu wa tatu, kwamba ni heshima kupanda ndege ya aina fulani kwenda mahali fulani. Viongozi wengi wa ulimwengu husafiri na ndege za kawaida. Mawaziri katika nchi za Ulaya hutembea kwa baskeli. Isipokuwa hapa inavyoonekana ni kwamba amedharauliwa. Kuna watu fulani wanaona hivi kwamba ukiendesha gari fulani, sijui unakumbuka kuna wakati alipokuwa finance minister Mheshimiwa Uhuru alisema 1800 cc magari ndio yatumiwa katika serikali. Wengine wakasema hizo ni za teenager, sijui teenager gani, hata wengine hatujaona baskeli. Alafu wanazungumza juu ya Passat ni hivyo. Hizi ni kasumba. Kuna wakati mmoja kulikuwa na mkutano wa Commonwealth ulikuwa unafanyika huko Trinidad. Margaret Thatcher aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza alikuwa katika economic, alikuwa katika club class. Naam. Delegation ya Zimbabwe ilikuwa katika first class, wanakula mashampeni hapo na viti vikubwa vikubwa ndani ya ndege. Margaret Thatcher akauliza, jamani, hawa si wale ndio walikuwa na jana wanatuomba pesa? Wanasema Zimbabwe ina matatizo tuwasaidia pesa. Vipi tena wanapanda first class? Naam. Unaona, kusema kweli, rais, makamu wa rais anaweza kupanda ndege. Na pale anafanya, uliona alikalia kiti kizuri. Ndio. Hii tabia, hii nchi hii tunavyoishi kwa sasa. Na kama watu waliosema, sijui Azimio ndio walianza mambo, punda amechoka. Naam. Punda anaendelea kuchoka. Na hawa wanasiasa hawana habari. Unajua corruption imekwenda vibaya sana. Ni ile legislated corruption. Kwa mimi najipa mshahara ambao ni mkubwa mpaka napasuka. Naam. Mishahara ya bunge ni kubwa, mahakama ni kubwa, idara zote za serikali. Hatutembei, hatuishi kama nchi ambayo inadaiwa. Tunaishi kama nchi ambayo ni tajiri. Kwa hiyo nikirudia swali lako, kama ni kumdharau makamu wa rais, kama alikuwa na hali fulani kisheria anakubaliwa kwenda na ndege fulani, lazima apewe. Kwa nini adharauliwe namna hiyo? Lakini sio kitu kikubwa. Katika nchi zilizoendelea utamkuta waziri mkuu anatembea kwa treni. Unasikia? Au gari mbili tu ndio zinamuendesha. Mambo ya kuwa hapa na motorcade hii Amerikani kidogo iko kwa rais. Lakini katika nchi za Ulaya hakuna. Uwezi kuona motorcade, uwezi kuona motorcade. Anaendesha waziri mkuu wa Uingereza na motorcade hakuna. Na malikia wakati fulani fulani anaondoka. Hizi ni kasumba zetu. Kwamba kukua huko mkubwa 20 nyuma 20 mbele. Hii ni kuonekana kama ni mtu ambaye hana elimu. Unajua ameenda kusoma lakini ni mtu ambaye hakuelimika. Mtu ambaye ameelimika, hivi ni vifaa tu vya duniani, haviko mahali popote. Naam. Nitakupa mfano mdogo.
wabunge wakianguka wana masecurity sasa. Eti kwamba mimi lazima nilindwe na masecurity. Na wao ndio wamepitisha haya mambo. Mm. Wakianguka bunge, security yao inakwenda, mbona hawa katika hatari? Ni ubunge ndio unaleta hatari kwao. Kwa hiyo unajua ni mambo mengi ambayo ukiangalia sisi la muhimu ni kwamba sisi hatuishi kama nchi ambayo uchumi wake ni dhaifu, ambaye inadaiwa. Na shida kubwa tulionao ni viongozi wetu, na si wanasiasa tu peke yake, pamoja na idara zote kila mahali. Ona board ngapi zimetengenezwa, commission kwangu ngapi zimetengenezwa, haziko Ulaya bwana, hizi kwangu haziko katika ulimwengu, ni corrupt practices. Mawaziri wadogo sawa naitwa CS Juni. Tunahitaji ya mambo yote. Sasa hizo pesa zitatoka wapi? Lakini nikisema yale ambayo Rashid amesema, makamu wa rais anafaa awe mtiifu. Mtiifu kwa rais. Mtiifu kwa katiba. Naye rais anafaa kumheshimu makamu wake. Ni very important wafanye kazi pamoja. Mwisho kabisa, kuhili hii swala ambalo ni muhimu sana, mpaka sasa hatujui kinacho hasa kinachomtonesha rais au kinachomuudhi rais, wala hatujui kinachomtonesha Gachagua makamu rais. Ameeleza tu kwamba hawezi kukubali vinyangarika au watu hao wanacho vinyangarika zamani wasikia. Mzee Kinyari akisema vinyangarika ni watu wa chini yani, sikizi wanasiasa wanaishi lugha yao, msamiati wao, wanaitwa watu wa mkono. Eti mtu mzima anaitwa mtu mkono, madharau unajua hapa Kenya yako makubwa. Eti watu wa mkono. Sasa watu wa mkono eti wanamuamrisha makamu wa rais. Hiyo haifai. Naam. Asante sana, tumekuwa tunajadili kwa kina na tathmini siasa za urais nchini Kenya, na tumegusia sehemu nyingine nyingine kama Tanzania na Malawi miongoni mwa sehemu nyingine. Tumekuwa na Mohamed Abdullahi hapa katika studio za Nairobi. Huko Ujerumani tumekuwa na ndugu Rashid Chilumba, na huko maeneo ya Kanada tumekuwa na Amin Mwidau, na tumechambua swala hili kwa kina na tathmini. Mimi ni Paul Abiswa, hadi wiki ijayo kwa maelezo zaidi kuhusiana na siasa za maeneo tofauti. Shukrani.